Ishaya ni kijana ambaye anatokea kwenye familia maskini sana. Jamaa ana ndoto kubwa sana ya kufika Europe ili kuendeleza kipaji chake cha uchoraji. Hali ya umaskini pale nyumbani inamlazimu jamaa kusebenza sana. Asubuhi kabisa anaenda na mama yake kwenye nyumba moja hivi ya kitajiri, wanafanya usafi. Akitoka hapo anaenda barabarani anauza picha zake, ni mchoraji mzuri sana. Baadaye anaenda klabu, ni mhudumu kwenye baa moja hivi inaitwa Rush. Jamaa ana ndoto kama baba yake kuwa mchoraji mkubwa sana. Mzee wake kwenye harakati zake kipindi hicho alipataga majanga. Hivyo mama yake Ishaya hataki kabisa kumsupport Ishaya, akihisi kwamba na yeye ataishia kama baba yake tu. Sasa jamaa akawa anatafuta njia zake tu kimya kimya. Aliapply kazi ya kuwa mchoraji huko Europe, bahati nzuri jamaa akapata nafasi bana. Sasa mchawi ni kwamba jamaa kuwa na pesa ya kumfikisha mjini Europe, ndio maana akaamua kupiga kazi nyingi ili akusanye maokoto atembee. Akawa anauza picha, akirudi kutoka klabu anatunza hela zake taratibu. Jamaa huwa analala na dada yake chumba kimoja. Sasa mchizi leo anavyoweka hela hivi, dada yake Laila akamuona. Jamaa alivyoondoka Laila akazichungulia zile hela. Baadaye mchizi anatoka kazini, anarudi home, anapewa taarifa na mama yake kwamba wametumia hela zake kumpeleka mzee wake hospitali na nyingine wamelipa kodi. Mchizi hakuamini masikio yake. Laila ana ndoto za kusomea kwenye shule moja hivi inaitwa Wilma Academy. Hii shule ni nzuri sana, ina viwango vya juu mno. Hapa anaona tangazo la scholarship kwamba kutakuwa na mtihani wa kuwapima, atakaye pass atapata scholarship kusomea Wilma Academy. Mama kuona Laila akavutiwa na ile tangazo, akaenda kuzima TV na akamwambia kwamba mtoto yake hakwenda kusomea pale haitoweza kutokea milele. Baadaye chumbani, Laila akamuomba Ishaya kesho ampeleke pale Wilma, akajaribu bahati yake. Kesho yake wakaenda bana, Laila kwa moyo wake kidogo agongo na gari pale. Mshikaji akashusha kioo akamwaga kashfa. Wakafika mpaka reception, wakapewa fomu, wakaambiwa wanatakiwa kulipia 150,000 naira kama ada ya kuingia kufanya mtihani. Hiyo hela moja kwa moja hawana. Laila akawa akakata tamaa, Ishaya akawa anamtia moyo pale. Baadaye jamaa akaenda kwa mshikaji wake anaitwa Michael, akawa yuko busy anachora, stress za hela zake kuchukuliwa bila ruhusa yake zinamvuruga. Pale akaja girlfriend wake anaitwa Adufe, amepata taarifa kuhusu mama yake alivyotumia pesa zake bila kumpa taarifa jamaa. Katika muongezi Ishaya akamwambia Adufe kwamba amepanga kusafiri kuelekea Europe. Adufe hakupendezwa sababu jamaa anapanga kusafiri bila kumwambia, hivyo akaondoka kwa hasira pale. Baadaye club, Adufe naye yupo pale anarusha makalio. Ishaya akashangaa sana kumuona, kwa kuwa alikuwa kazini akaamua kufocus. Muda huo kuna jamaa mmoja ni mmiliki wa genge la kihalifu, pia anahusika na umiliki wa hiyo club, anaitwa Oga Rambo. Alipenda jinsi Adufe anavyokitupatupa pale, hivyo mdada akaitwa akakutana VIP huko, na Ishaya ndio akawa kaleta kinywaji pale. Yaani unapeleka kinywaji sehemu ambayo mpenzi wako anafanywa kama kaaba, sio poa. Basi sasa utafanyaje? Mshikaji akawa anachekecha sana ubongo kupata hela ili atembee Europe. Katika mahesabu yake akaona aibe kwa bosi wake pale club anaitwa Government. Alitumwa aweke mabunda kadhaa ya pesa kwenye begi, yeye akazidisha kama mawili hivi, akapita chooni akayachimbia chini hayo mabunda. Baada hapo jamaa akaendelea na kazi zake kama kawaida. Akiwa kwenye jumba la kifahari anapiga usafi, mzee anakuja anaanza kumlalamikia mwanaye kwa sababu yuko busy sana na mziki wakati yeye anataka asome. Akamwambia kwamba kuna nafasi za scholarship zimetoka pale Wilma, na kuingia pale lazima ufaulu mtihani, na ukifaulu mtihani ukaongoza namba moja unapewa dolari za Kimarekani 10,000. Kwa hiyo nimekuletea hapa majibu ya mtihani mzima, ushindwe wewe tu. Huku Ishaya anasikiliza tu, akapiga hesabu hizo dola 10,000 ni shingapi pale Nigeria, akakuta ni kama milioni 6 hivi. Akaona hapa ni nauli ya Europe na chenji inabaki kabisa. Huyu dogo akishua apendi shule, hivyo akakitupa kile kikaratasi kwenye dustbin. Mwamba alivyotoka kupiga usafi akapita na kikaratasi, akabeba na uchafu akatembea. Akarudi nyumbani akawa anamuuliza dada yake maswali ya mtego kwamba vipi kama nikikupa majibu ya mtihani mzima wa scholarship pale Wilma ukawa una uhakika kabisa wa kutoboa. Leila akasema hataki kuingia Wilma kwa njia za kidanganyifu, yani kupewa majibu. Mchizi akaamua kujisajili mwenyewe jina lake, akaenda kufanya mtihani, akatumia kibomu chake akakamilisha. Akiwa kibanda umiza anapokea taarifa kutoka Wilma kwamba akapata nafasi ya kujiunga na shule yao. Mchizi alirukaruka sana, akaenda shuleni akatajwa kama mwanafunzi aliongozea wote. Basi wote waliofaulu kuingia Wilma wakawa wanazungushwa pale shuleni ili wapajue vizuri, na msichana mmoja hivi anaitwa Carmen. Huu ni mjukuu mmoja kati ya wamiliki wa hiyo shule. Kwenye kuwazungusha kakawapeleka kwa boyfriend wake anaitwa Atlas. Atlas akaanza kumwonea jamaa mmoja hivi anaitwa Frank, ambao wanajuana kabla ya hapa. Ishaya akamvuta Frank afu akamwambia Carmen kwamba em, tufanye kilichotuleta hapa au tumekuja kumwangalia boyfriend wako. Basi kutokea pale Frank na Ishaya wakawa marafiki. Carmen akawapeleka chumba cha michoro, Ishaya alivutiwa sana na ile michoro. Carmen akaja kumchimba mikwala kwamba asishike, aangalie tu. Basi bana, mshikaji akawa anapambania kupewa hela zake, lakini wakamwambia kwamba inabidi alete cheti cha shule aliyokuwa anasoma mwanzoni ili waweze kumsajili kwanza kisha apewe pesa zake. Sasa jamaa alikuaga hata asomi, alikuwa anachora tu. Akachukua cheti cha dada yake Lahila akaenda stationery, akawa anamuomba jamaa edit jina pale, aweke jina lake. Yule jamaa wa stationery akasema wampe 50,000 na kamilisha kazi. Ishaya hana hela, rafiki yake Michael akaamua kumsaidia ili
akilipwa hela zake basi amrudishie. Jamaa hizo hela sio zake, ila alizichomoa tu ili amsaidie mwana. Mshikaji akafanikisha cheti kikakubaliwa na akaambiwa pesa atapewa jioni baada ya vipindi kuisha. Jamaa akaingia darasani hajafunga tai. Mdada mmoja anaitwa Zina akamsaidia pale. Jamaa kurudisha shukrani akaamua kumchora Zina. Kipindi kilivyoisha akampatia ile picha. Mdada akafurahi sana kutokea pale wakawa marafiki. Bas bana, baadaye jamaa akafuata hela zake maana ndo kilichomleta hapa. Lakini anapewa taarifa kwamba baada ya kutoa gharama za vitabu, uniform na usajili pia, hela iliyobaki ni naira 5000 tu toka kwenye milioni 6 aloipigia hesabu. Mwana eggs ndichi, koli kawa kavu, pumzi ikakata. Jamaa akaenda chooni hana hamu, simu ya Michael inaingia. Hana namna akaokota akamwambia hali halisi. Huku nako kumbe Oga Rambo na government waligundua jamaa kaiba pesa zao. Ishaya anarudi nyumbani akapigwa kofi zito mno. Wakampa wiki moja jamaa awe amerudisha pesa zao zote, lakini muda huo watakuwa wamemshikilia dada yake Laila kama bondi. Mama yake Ishaya akamtimua jamaa mpaka pale atakapomrudisha Laila nyumbani. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa episode 1. Tukutane episode hii hapa ni Far From Home episode number 2. Kama kuangalia episode number 1, basi click hicho kipop up ambacho kimetokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Okay, jamaa katimuliwa pale nyumbani mpaka mlete Laila dada yake. Jamaa kaona kuchomoka hapa ni lazima apige kazi mara 10 zaidi ya kawaida. Akaanza kuuza picha zake, lakini wateja wake wakawa wanamlipa pesa nusu nusu tu. Hivyo bado ikawa ngumu kuchomoka. Huku Adufe yupo na Oga Rambo, mwamba ambaye anampatia kila anachotaka. Wakiwa pale analetwa Laila, Adufe anashangaa. Laila alikuwa kavalishwa pigo za kikaaba na fusiwa ajifunze kucheza jione ipambe ba. Adufe hakutegemea kumuona Laila pale, kabidi amtetee ili asiendelee kuteswa. Alivyotoka pale akaenda kwa Ishaya na akamuliza kilichotokea. Jamaa akamuelezea kila kitu. Wakati wanaongea pale, Ishaya akapata wazo la kuuza madawa kulevya kwa wanafunzi wa Wilma. Hivyo akamuomba Adufe amkutanishe na Oga Rambo na government. Kweli bana, baadaye Ishaya akakutana nao. Hawa jamaa huwa wanauza madawa kulevya. Hivyo Ishaya akamwambia kuhusu mpango wake wa kupeleka madawa Wilma. Oga Rambo hakutaka kabisa kumwamini Ishaya, ila government alimwamini. Wakaenda benki ya madawa akamtolea mzigo Ishaya na akamwambia kwamba inabidi auze ndani ya wiki moja tu uwe umeisha, na pia asije kutumia hayo madawa kipindi anayauza. Bas bana, dada yake Laila akaachiwa wakaenda nyumbani. Walipofika wakampokea dada yake tu, ila Ishaya hakuruhusiwa kuingia ndani. Hivyo jamaa akaondoka akaenda kwa Michael na akamwambia kuhusu mpango wake wa kuanza kuuza madawa Wilma. Baadaye akaenda shuleni akafika dormitory ambapo alipangiwa na Frank kama roommate. Basi from there maisha akaanza ndani ya Wilma. Wakiwa wanapata chakula, Frank akamuonesha Ishaya jamaa mmoja hivi anaitwa Regi. Huyu jamaa alikuwa kaandaa party ambayo watoto wote wakishua walikuwa wanahudhuria. Jamaa aliwaalika, na kuna siku Ishaya aliwakuta hawa washikaji wanakula bangi chooni. Akaona akienda kwenye hiyo party na mzigo wake wa madawa utaisha chap sana. Sasa ataenda vipi ajaalikwa? Ni lazima ajiweke karibu naye. Regi ni mcheza mpira, Ishaya naye akaamua kujidumbukiza kwenye kucheza mpira bana. Wakala lineup Ishaya peke yake tu ndo hana viatu. Akaungaunga akapata, wakaingia uwanjani. Ishaya alipiga mpira sana mpaka akafunga goli. Kocha akampa namba na Regi akamkubali sana jamaa. Wakawa washikaji, alafu akamwalika kwenye party pia. Zina naye alikuwa anacheza cheza pale, jamaa akamkubali sana na yeye akamwalika kwenye party. Wakiwa wanatoka uwanjani wanakula stoli, yule dogo akishua alopewa majibu akayakataa, akamvuta Ishaya aongee naye. Akamwomba jamaa waende wote kwenye party ya Regi. Ishaya akamgomea akamwambia yeye aende kwa baba yake tu. Ishaya akarudi mtaani akaenda kwa mshikaji wake Michael, akawa anampa stori pale kuhusu kuuza madawa kwenye party huku anachora. Lakini ghafla mlango ukagongwa, washikaji wakakaa attention. Michael kwenda kufungua, kumbe ni Laila. Kaja wa moto vibaya, akamuonesha simu Ishaya. Ilikuwa inaonesha ile message ambayo Ishaya alitumiwa na Wilma kwamba kachaguliwa kwenda kusomea pale. Akaanza kulalamika kwamba wewe ni mbinafsi, kwa nini umeamua kunibia ndoto yangu? Ukajibebesha peke yako wewe, kila mara ni mbinafsi, umeweza vipi kunifanyia hivi? Halafu akaondoka kwa hasira. Huku kwa matajiri tunakutana na Nena, huyu ni shoga yake Carmen. Hapa anajipanga wavae vipi kwenye hiyo pool party. Carmen anaogopa kuvaa nguo za wazi sababu alipataga ajali huko nyuma, hivyo anakovu kwenye goti, anaogopa lisije likaonekana. Ila Nena akamshawishi shoga yake mpaka akakubali kuvaa nguo za wazi. Haya bana, ikafika time kwenye party, pamechafuka mbaya, hakuna ambaye kakaa, kila mmoja kasahau shida. Wanaingia Ishaya na Zina, wanakutana na Regi, wanasalimiana pale, lakini Zina na Regi wakaanza kutamaniana pale. Ishaya akageuka akawaacha. Huku nako Carmen yupo na Atlas, jamaa anapiga shots tu. Carmen anamwambia kwamba hajisikii comfortable kwenye hii party sababu ya kovu lake. Atlas anasema hataki kusikia habari za makovu mida hii, kakamwagia pombe usoni kakatembea. Ishaya anaona mfate amwambie Regi kuhusu biashara yake, anamuonesha mzigo, lakini Regi anamwambia kwamba atumie yeye kwanza aone kama kitu ni kizito. Ishaya akabidi atupie kidonge kimoja mdomoni. Regi akamwambia wakutane baada ya lisali moja ili apime steam kama amewaka sana au kidogo. Baada hapo mchizi steam zikapanda, akawa yuko hai, anaona watu wawili wawili tu. Akaingia ndani akamkuta Zina na Regi, akawa anawashikashika tu anacheka cheka.
Bas Regi kuona vile akasema atanunua mzigo upo moto. Akamshikisha madawa kutaka ta kujua hela atapewa lini. Wakati anaendelea kushangaa pale pale anapokea simu ya government. Jamaa anasema wiki imeisha inabidi apeleke hela. Ishaya anamjibu kwamba sasa hivi nipo kwenye party. Vipi unataka kuja au? Basi na kutumia location uje. Mwamba akaendelea kuzunguka mule ndani huko anarekodi matukio kwa simu yake. Akafungua mlango wa chumba kimoja hivi, akawakuta Atlas na Nena, shoga yake Carmen, wanapinduana. Jamaa akacheka tu afu akamwambia waendelee kuenjoy. Atlas na Nena wakawa naulizana kama akimuonesha hiyo video Carmen itakuwaje. Atlas akatoka chapu amwe jamaa aifute hiyo video lakini hakumuona. Kumbe jamaa kashafika huku nje kabebwa juu juu na vijana wa Oga Rambo. Yeye haelewi anachekelea tu. Kesho yake party ilivyoisha Atlas na Nena wakampeleka Carmen nyumbani. Muda huo Carmen yupo tungi vibaya. Akamkuta mama yake kwenye kikao na wamama wenzake. Akawavuruga pale bi mkubwa alijawa hasira vibaya. Alijihisi aibu sana pale. Huku nako Ishando anakurupuka na jikuta yupo kwenye chumba kimoja na fisi mwenye njaa. Ndio akili zinamrudia. Government anatokea. Oga Rambo naye kashikilia kamba, akivuta tu fisi anachomoka na mla jamaa. Ishaya akawa naomba mno msamaha, mwisho Oga Rambo akavuta kamba. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa episode 2, tukutane episode 3. Jumla Oga Rambo avute kamba, Adufi akatokea akamwombea msamaha pale. Oga Rambo akampa jamaa wiki moja awe kauza mzigo kamaliza na kaleta hela. Hii ni Far From Home episode namba 3. Kama ukuona episode namba 2, click hicho kipopop ambacho kimetokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kuona full recap. Baada Ishaya kuachiwa akaenda kwa mshikaji wake Michael, akawa anamkanda majeraha pale. Huku nako Carmen anamka asubuhi anakuta video yake imetrend, yupo anacheza cheza na lile cover lake linaonekana. Kila mtu anaongea yake kwenye comment. Huku kwa Michael yuko busy anapiga kazi. Wale wanaomdai wanakuja. Dogo hana hela. Ishaya bado hajamlipa. Hivyo anampiga tu jamaa. Huku kwa Atlas yupo na Nena. Kumbe hawa ni wapenzi muda tu. Ila kwa Carmen jamaa yupo kwa faida. Yana anataka akimaliza shule apate nafasi ya kwenda London, sababu baba yake Carmen kwa kuwa ni mpenzi wa mwanae angempeleka jamaa kuendeleza kipaji chake cha kuchora. Na Nena naye anajua huu mpango. Hivyo anamsupport tu bwana yake, sababu jamaa alimwaahidi wataenda wote London. Na hapo hapo Nena anajua kwamba ile ajali ambayo Carmen alipata mpaka akapata kovu, Atlas ndo alikuwa na endesha gari. Mama yake Carmen akampeleka Carmen hospitali ili kumuonesha mtu alomgonga kipindi anapata ajali. Anasema yupo kwenye hali mbaya sana, ameshafanya operation 8. Wakati wewe upo huko nje unakula bata tu na enjoy kama vile hakuna kesho. Akamkataza marafiki zake kuja pale nyumbani. Carmen analia tu. Kumbuka hiyo ajali aliyosababisha sio yeye. Driver alikuwa ni Atlas. Kesho yake shuleni Carmen hana raha, haongei na mtu. Ishaya akawa anajiuliza shida nini? Washikaji zake wakaja. Frank akamuonesha video ya Carmen ambayo ina trend pale shuleni. Ghafla anakuja Atlas, Zina na Frank wakawapisha. Atlas akamwambia jamaa afungue loka, akakuta bahasha. Atlas akasema hiyo ni 10,000 na kuomba ufute ile video, yani ile video ambayo alimrekodi yeye na Nena kule chumbani. Ishaya akaona ili dili ili, akamwambia alete milioni 1 ndio atafuta hiyo video. Nena naye akamfuata jamaa kumpa hiyo 10,000 huko anajilegeza legeza. Jamaa akamkataa. Huku reception Lahila akaja kumuona Ishaya, lakini yule dada wa reception akajua huyu kaja kuomba kazi ya usafi, akampa fomu ya kujaza. Wakati anaendelea kuzunguka zunguka ndani ya shule akagongana na Frenki. Jamaa akaangusha vitabu akaviokota anza kuchekeana pale. Wakatambulishana pale kisha Frank akasema atamsaidia kumpata Ishaya. Huku Ishaya anakomaa kuchora na mwalimu wake. Baadaye Laila akakutana na Ishaya, akampa taarifa kuhusu Michael kwamba kila siku jamaa anapigwa sababu hajalipa lile deni alomkupaga kipindi kile. Huku Oga Rambo na Adufe mapenzi ni moto. Shuleni michezo inaendelea, Regi na Ishaya wanakula story. Katikati ya story Regi akamshauri Ishaya kwamba auze madawa yake mtandaoni, yani afungue account lakini kimaficho sana, watumiaji tu ndo waelewe. Kweli bana mchizi akafungua account akawa anajiita Dr. High. Akachora na logo kabisa. Kazi ikaanza. Carmen ana stress kibao, akaona atumie madawa tu kupunguza stress. Akaamua amcheki Regi amsaidie kupata hayo madawa. Jamaa akamconnect na Ishaya Dr. High bila kujuana, lakini system alokuwa anatumia ni kuweka madawa kwenye loka alafu anachukua hela hivyo yani. Sasa leo wakati anamwekea madawa Carmen kwenye loka, bila kujua Carmen akahisi huyu jamani mwizi, kumbe ndo Dr. High waliowasiliana. Wakiwa darasani Carmen anakimuhemua, hataki kabisa kuamini kama Ishaya ndo muuzaji wa madawa. Kipindi kilivyoisha akamfuata akawa anamuomba aongee. Jamaa anasema kwamba hawana jipya la kuongea. Carmen akachukua kitabu chake cha michoro ili kuhakikisha jamaa tamtafuta waongee. Huku mtaani Michael yupo na Lahila anamsaidia saidia kupata chakula. Ghafla wale jamaa wanaomdai wanaingia tena na leo anampiga jamaa. Shuleni huku government anakuja kumchukua Ishaya kutokana na uzaji wa Ishaya. Anapiga kazi vizuri, mzigo unaisha mapema, government akamnunulia simu jamaa kama zawadi ili aendelee kupiga kazi. Huku Carmen anakagua kile kitabu cha michoro cha Ishaya, anavutiwa sana na ile michoro. Akauona ule mchoro ambao jamaa alimchora Zina, akaupenda sana akaupiga picha. Akataka akutane na jamaa, akamtumia message wa tani. Jamaa kweli akafika. Carmen alianza kuvutiwa na jamaa taratibu yani. Wakati wanakula story Ishaya akamuuliza kwa nini unatumia madawa. Carmen naye akauliza kwa nini unayauza. Basi wote wakakosa majibu. Ishaya akapokea message kutoka kwa Michael kwamba anamuita. Basi jamaa ikabidi amuage Carmen, akachukua kitabu chake.
kabla hajaondoka wakaelewana watunziane siri. Jamaa akaenda kwa mshikaji wake Michael akamkuta jamaa kaumia sana uso. Michael naye kawaka hataki tena ushikaji na jamaa. Akamwambia kwamba aache funguo hapo alafu aondoke. Isha akaenda kuchukua michoro yake akarudi akampa hela na funguo kisha akaondoka. Akaenda kwa government kuchukua mzigo mwingine akapewa akatembea. Huku shuleni leo kuna mechi, shule mbili zinashindana. Isha naye ni mmoja kati ya wachezaji. Wakaingia uwanjani, mechi ilikuwa ngumu. Away wanaweka, home wanaweka. Ikawa weka tuweke mzee. Wakati mechi inaendelea huko, huku ndani kuna wanafunzi walinunua madawa kibao. Wakawa na yasaga wanachanganya na kemikali watumie wawe vichaa kabisa. Bahati mbaya moto katokea, maana walichanganya mavitu ambao hawayajui. Moto ukashika sana mzee. Huku nje yule dogo akishua kauona moto alipiga kelele kama mwehu. Watu wote sasa ndo kuuona moto. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa episode 3, tukutane episode 4. Baada ya moto kudhibitiwa, kukao na kikao walimu na wanafunzi, mkuu wa shule akasema wanafunzi watakuwa wanapigwa sachi kabla kuingia darasani. Baadaye kwenye darasa la uchoraji majina watakaoingia kwenye mashindano ya kuchora kwenda London yametoka. Mwalimu akawa anawataja pale. Ishaya naye anakuwa mmoja wapo. Atlas akupenda Ishaya kupita. Huku nyumbani babake Ishaya anaamua kuisaidia familia yake kupata pesa. Anaenda kwenye ofisi yake ambayo alikuwa anacholea zamani. Anafufua vifaa, anachora picha mpya kisha anaanza kuuza barabarani anapata pesa. Huku shule ni zoezi likaanza, kabla hajaingia darasani wanapanga mstari wanapigwa sachi. Zina akajitokeza akawa anasema hii sio sawa. Akaanzisha mgomo, Kameni akamuunga mkono na wanafunzi wengine wote wakafata. Walipavurugua sana pale shuleni, baba yake Kameni akampa masaa 24 mkuu wa shule awe ametuliza ghasia lote. Upande mwingine Isha anachora mabango ya kuendeleza maandamano. Kameni anakuja, wanaanza kuchora pamoja pale. Ukaribu unaendelea kuiva tu baina yao. Huku nako Atlas yupo na Nena. Atlas ana stress sababu anadaiwa ada na mama yake haeleweki kama atalipa au vipi. Nena ndo akawa anamtuliza pale kisha akampa bracelet aivae. Kwenye maandamano Atlas anamtuliza Kameni asiendelee na mgomo kwa sababu wazazi wake wanamiliki shule ujue. Kameni akajivuta mkono kwa nguvu, ile bracelet alopewa na Nene kakatika. Nena alijisikia vibaya sana. Wakati maandamano yanaendelea, Isha akaendelea na biashara yake. Mida ya usiku, huku kwa washua wanapata chakula, mzee anapata wazo kwamba waizime ile kashfa ya moto kuandamana na nini, kwa kuandaa party ambayo itakuwa ni kama maonesho ya sanaa za michoro na pia itapambwa na best cup ambayo wanafunzi watatakiwa kupiga kula ili hiyo cup ipatikane. Wazo likapita. Kesho yake shule kukawa na kikao cha wazazi. Government akaja kama anko wake Ishaya. Kwenye kikao wazazi wakakubaliana na walimu kwamba watafunga CCTV cameras ili waweze kuwachunguza vizuri wanafunzi. Ile government aliona itaharibu biashara yake, lakini alivotoka alimsisitiza Ishaya kutafuta njia mpya kuendeleza biashara. Baadaye usiku kwenye klabu ya Rush, Ogarambo kaona biashara inaenda sana, hivyo anataka Ishaya mfundishe Adufe kuuza madawa pia. Government akatoa vikopo viwili kwa ajili ya Ishaya na Adufe. Ishaya akabeba mzigo wake akatembea. Usiku huo akaenda kulala guest, ambapo akapokea message kutoka kwa dada yake Lahila kwamba kodi imeisha na mwenye nyumba anataka kuwatoa pale. Kesho yake Isha akaenda pale nyumbani na akamkuta Lahila na Adufe. Na Isha alikuwa kagundua kwamba Lahila na mahusiano wa kimapenzi na Frank. Yeye akupenda akaanza kumzingua pale. Ghafla mama akatokea. Mama akamuuliza umefuata nini hapa? Jamaa anasema ameleta pesa kwa ajili ya kulipa kodi na matumizi mengine. Bi mkubwa akazipokea pesa ila basi bana mchizi akaziokota na akamwambia Laila kwamba akiendeleza ukaribu na Adufe atakuwa hana tofauti na wale wanaojiuza kule klabu. Isha akiwa anaingia shule anaona CCTV kamera zinawekwa kila kona. Akaenda chumbani akakutana na Frank akamchimba mikwala kwamba asiendeleze mazoea na Laila, atamfanya jambo baya. Wakiwa darasani, Isha anaona taarifa kwamba kutakuwa na ujio wa Asian, mchoraji maarufu sana, kwenye ile party ambayo shule imeiandaa. Basi Isha akawa na furaha sana kuona vile pale nje watu na wapenzi wao wanajiandaa kwa ajili ya ile party kama vile Valentine mzee. Zina akamuona Regi na mdada mwingine akakosa raha. Baadaye Isha yupo busy anachora, anakuja Kamen anamuuliza kama ana mpenzi wa kwenda naye kwenye ile party, lakini Isha anamwambia kwamba mtu ambaye alitaka kwenda naye ana mtu mwingine. Wakawa nakula story pale. Mwisho Kamen akaja na idea mpya kuhusu kuuza madawa ya kulevya. Akampeleka Isha ya maktaba, pale ni eneo pekee shule nzima ambalo halina kamera, hivyo biashara watakuwa wanafanyia pale. Isha alifurahi sana, wakaanza biashara. Waliitoboa dictionary moja hivi katikati, hapo ndo mizigo ikawa inawekwa, biashara ikaendelea kama kawa. Huku kwa Adufe mzigo wa madawa aliopewa na government kaupoteza. Jamaa mmoja anaitwa Baido akasema atamsaidia kuupata. Wakaenda kwa Joe. Huyu jamaa ndo aliuiba huo mzigo. Hivyo alivyofika akawaona hivi akaanza kukimbia. Wakaanza kukimbizana naye hapo. Mwisho jamaa akawafungia geti akakimbia. Shuleni washikaji wamechill, kila mtu na mpenzi wake. Wanamuonesha Atlas demu wake yupo na Ishaya. Ikabidi aende pale. Akafika akamchukua Kameni wakaondoka. Hapo hapo Zina yupo na Franki. Zina anamuuliza kwamba wana shida gani na Ishaya. Franki akamuelezea kila kitu. Wakati wanaendelea kushangaa pale, ghafla watu tofauti tofauti wakawa wanampa maua Zina. Kakawa kana sema thank you, thank you. Mwisho kabisa Regi akaja na ua kubwa akapiga goti akampatia.
Adufi akamtafuta Ishaya akamwomba jamaa msaidie kupata hayo madawa yalopotea, maana government atamuua. Ishaya hana njia za kumsaidia. Adufi akampa idea kumteka Frank ambaye ni dogo akishua, anajua kabisa mama yake akitajua kibunda chochote atatoa tu ili mwanaye achiwe. Siku ya party ikafika, Ishaya anamuona ACN live hivi. Anapokea message kutoka kwa Adufi bado anasisitiza ombi lake. Pale wakaingia Zina na Reggie, wakala pozi na busu. Muda huo wanapigwa picha. Wakaingia Atlas na Carmen, wakavunja record ya waloingia vizuri sana. Ndani ya party Ishaya anamuona ACN anaangalia picha yake sana. Ikabidi asogee aongee naye. Akamwambia kwamba mimi ndo yule niliyeshindaga shindano lako la kuja London. Naitwa Ishaya. Nilishindwa kuja sababu nilikosa nauli na hii picha unayoangalia sasa hivi nimechora mimi. Jamaa alimjibu maneno ya kumvunja moyo Ishaya kwamba usishindane mashindano ambayo hauna nauli ya kuja eneo husika. Alafu hata hivyo hauna uwezo wa kutisha, kawaida tu. Ishaya akaenda darasani wanapochoreaga, akashika picha yake moja hivi, akaanza kuichanachana. Alikosa kabisa tumaini na ndoto yake. Pale akaja Carmen akamkombatia kumtuliza. Mwisho akadondokea kupiga na mabusu tu. Ghafla anatokea Atlas anaanza kulalamika kwamba mnafanya nini hapo? Nilikwambia Ishaya usimuoneshe ile video. Carmen ndo kushtuka, he, video gani? Mwisho jamaa akasema yote mwenyewe. Carmen akaondoka na Atlas akafuatia. Akafika mpaka kwenye ukumbi kifua cha moto, jamaa anamuwai ili asiharibu shughuli. Hapo hapo anatajwa Carmen na Atlas ndo best couple ya usiku huo. Makofi mengi pale, wakavishwa crown. Muda wa kuongea Carmen sura ya moto, makeup inapukutika tu. Anasema kwamba mwaka jana nilipata ajali na kila mtu alifikiri kwamba mimi ndo nilikuwa naendesha. Lakini sio kweli. Aliyekuwa anaendesha ni Atlas. Watu pia nilimwamini jamaa, nikamtunzia hii siri, nikabeba lawama, ila nimegundua kumbe ananichiti na shoga yangu kabisa. Nena watu mwisho kabisa akasema sifai kuwa queen wa leo. Akavua crown, Atlas akaleta shavu, akashuka kwenye stage akatembea. Baadaye kila mtu katulia kama kamwagiwa maji ya baridi. Ishaya anashangaa shangaa akapokea message kutoka kwa Dufe kuhusu kumteka Frank. Jamaa akaamua kumsaidia tu, akamtumia message Frank wakutane parking waongee. Frank akamwaga Laila akaenda nje, lakini akaishia kutekwa tu maskini. Baadaye Laila akatoka nje akamkuta Ishaya na shangaa pale, akajua tu kafanya jambo baya kwa Frank sababu alikuwa hataki mahusiano yao. Na hapo ndo unakuwa mwisho episode 4, tukutane episode 5. Muda kidogo Frank akaachiwa baada mama yake kutoa milioni 20 kwa watekaji, huku Rush Ogarambo anataka kumuua Adufe kwa kupoteza yale madawa. Adufe akasema kuna mtu alimteka akapata milioni 20. Ogarambo kusikia vile akatulia, akaona hii biashara kuteka watu ina faida kubwa, hivyo akamfanya Adufe business partner wake. Alafu akamtupia kejeli government kwamba biashara yake ya madawa haina faida. Upande mwingine Laila akaenda kumtembelea Michael, akamkuta jamaa na mawazo kibao, kakivuruga chumba. Anasema kwamba bosi kamfukuza kazi, alafu kodi yake hapo imeisha, anafanya nini? Na alosababisha yote haya ni Ishaya. Laila akamwambia ahamie kwao aishi pale. Huku shuleni Carmen na mawazo kibao anamfata Ishaya na msisitiza amuuzie madawa, lakini Ishaya anagoma sababu tayari alianza kumpenda mdada, hivyo ni ngumu kumuuzia madawa, inahatarisha maisha yake. Adufi anamfata Ishaya shuleni na anamwambia kwamba Ogarambo kampa kazi ya kutafuta dogo mwingine wa kishua wa kumteka, na target yao mpya ni Carmen. Ishaya kukubaliana na hilo swala, akamwambia atatafuta njia nyingine. Akaenda kwa government na kumuomba jamaa aongee na Ogarambo ili Adufi asiendelee kupewa hizi kazi za kuteka watu, na akamwomba hakikishe kwamba Adufi hataumia kwenye hili. Baada hapo Ishaya akaenda kwa Frank na akampa pole kwa kutekwa, alafu akamwambia jinsi watu wanavyomuulizia shuleni. Pia akamwambia kwamba kwa sasa shuleni kuna ulinzi wa kutosha, anaweza kurudi tu na kuendelea na masomo. Upande wa pili shuleni, wanafunzi wanafanya mazoezi. Nena anaongoza wasichana wenzake pale, lakini kila mtu anawashwa rohoni. Wakamwashia moto Nena pale kuhusu kuiba bwana wa mtu, akaondoka kwa hasira pale. Yule wa kishua waga anampenda sana Nena, akampelekea chupa ya maji, Nena akaipiga ikaanguka. Huku nako mama yake Ishaya ndo anagundua kwamba mume wake kaanza tena kuchora. Mzee anasema kwamba hii ndo njia pekee ya kuisaidia familia yake, huku anatoa bunda. Huku Rush badala ya government kumsaidia Adufe akavunja ahadi, badala yake akamuonesha video ya Adufe na Ishaya kipindi kile wapo kwenye mahusiano. Ogarambo alimwashia sana moto Adufe mpaka Adufe akaahidi kuleta milioni 100 kwa kumteka Carmen. Baada ya siku kadhaa Frank akarudi shule, lakini wanafunzi wengine wakawa na mzonga kuhusu kutekwa kwake. Ikamfanya jihisi vibaya, akakimbilia chooni. Akiwa mule chooni akakiri kwa rafiki zake huku analia vibaya mno kwamba alitekwa na alikuwa hana lolote la kufanya. Muda huo yule dogo akishua yupo haja kubwa mule chooni anasikiliza tu, huku anarekodi ile sauti ya Frank. Upande mwingine huku Atlas katolewa kwenye yale mashindano ya kuchora kwenda London. Ili kurudi kwenye kinyang'anyiro ni lazima aelewane na Carmen. Kila kimomba msamaha mdada na mkataa tu. Yule dogo akishua akaahidi kumsaidia Atlas kwa sharti moja tu, awe rafiki yake, maana jamaa anaga marafiki huyu. Akampa ile record ya sauti ya Frank, Atlas akaiplay kwa principal wa shule. Hii sound ikivuja itakuwa ni skendo namba 2 kwa Wilma, na pia principal anaweza kufukuzwa kazi kabisa. Hivyo Atlas akambana yule mama arudishe jina lake kwenye mashindano. Mama watu akakubali, atafanyaje sasa? Baada
Atlas kurudishwa kwenye mashindano, akakuta Isha akamchora Carmen kama alivyo. Mwalimu anamsifia pale, kisha akamwambia wote wamalize kazi zao ajiandae kwa ajili ya kuwasilisha. Tarehe za kumteka Carmen zinazidi kukaribia, Isha anazidi kupagawa afanye nini. Akawaita marafiki zake wote, Frank, Carmen, Zina na Reggie, na akawaambia siri zote kuanzia kuuza madawa mpaka kumteka Frank. Na pia akawaambia aliye nyuma ya hayo yote. Yeye anasema alifanya tu kwa ajili ya kuitunza familia yake. Uongozi wa shule kushirikiana na polisi wakaenda mpaka kwenye ile club ya Rush. Wakaingia ndani wakamkamata government. Huku Oga, Rambo, Adufe na Baido wakakimbia kwa njia za vichochoroni. Uongozi wa shule ukakaa kikao ukampa barua Ishaya ambayo inasema kwamba mwishoni mwa semester hii ndio itakuwa mwisho yeye kusoma pale. Atafute shule nyingine. Jamaa akawapa taarifa washikaji zake na akawaambia kwamba anahofia familia yake itapata majanga sababu wanawindwa na Oga Rambo. Frank akasema atamsaidia familia yake ikae kwao. Kweli bana wakavimba kwa kina Frank wakakaribishwa vema na kumbuka kwamba Michael alihamia kwa kina Ishaya. Hivyo na yeye alikuwepo hapa. Ishaya akatumia nafasi hii kuomba msamaha kwa jamaa kwa yote yaliyotokea kwa sababu yake. Na pia akamtumia jamaa 120,000 kwenye simu yake ili aweze kulipa kodi. Baada ya pale Ishaya akarudi shuleni, akakuta picha yake alochora kwa ajili ya mashindano imechafuliwa, alafu mtu pekee alokuwepo humo ndani ni Atlas. Hivyo akamkunja jamaa. Mwalimu akaja na akawatuliza pale. Ishaya akaondoka akaenda dormitory, kulikuwa na picha kibao tu alizichoraga. Akabeba moja kali akaenda kuwasilisha. Atlas hakuamini macho yake. Huko Garambo ana hasira mbaya, anaamua kwenda kuivamia Wilma ili alipize kisasi kwa kaka yake government. Wakaiteka Wilma, vijana wa Rambo wakawa wanazunguka kila kona ya shule kumtafuta Ishaya na Carmen. Washikaji walijitahidi sana kuwakwepa. Reggie alikuwa anawanyoosha sana, ila mwisho Carmen na Ishaya wakakamatwa. Wakati wanawatoa nje sasa, polisi nao wakawa wamefika. Oga Rambo akakimbia, wanafunzi wakabaki salama na familia zao. Leo hii mama yake Ishaya alimkombatia mwanaye. Rambo anafika nyumbani na anamkuta Adufe anataka kutoroka na pesa zake. Akaanza kumpiga pale, ila Baido akamzuia. Rambo akamtuma Baido aende kumtafuta Ishaya awe mzima au kafa, yeye amlete tu. Huku Ishaya akaenda gerezani kukutana na government. Akawa anamuomba msaada amtulize kaka yake asiendelee kumtafuta. Government akamwambia kwamba yeye ana bahati sana, anajiuliza kwa nini hakumuuaga tangu zamani. Baadaye siku hiyo Baido akamleta Ishaya kwa Rambo. Jamaa akaanza kumkaba aondoke na roho yake. Adufe akabeba stuli akaishusha kichwani kwa mchizi. Rambo chali. Adufe akatoa oda kwa Baido kwamba autoe mwili pale ndani. Alafu akamwambia Ishaya anadili kwa ajili yake, yeye amfate tu. Upande mwingine wazazi wake Carmen wanampeleka Carmen kwenye hizo hospitali za kutibu addiction. Wanampeleka ili aache kutumia madawa ya kulevya. Carmen alijihisi kusalitiwa na familia yake, maana aliahidi kubadilika lakini wazee hawakutaka kuelewa. Huku familia ya Ishaya imechoka majanga, mzee akatoa kiasi kadhaa akampatia Ishaya aende kuanza maisha yake mapya peke yake sehemu nyingine. Wiki mbili baadaye ni siku ya Christmas. Watoto wa kishua wanasherekea. Ishaya yupo huku bize na kuchora tu. Muda huo Frank anamtafuta Raila lakini hampati. Kwenye vyombo vya habari taarifa zinasema kwamba mchoro wa Ishaya ndio umechaguliwa kama mchoro bora zaidi kuliko yote. Huku Rush, Adufe ndo boss na kijana wake ni Baido. Kwenye ile keji ambayo walikuwa wanafugiaga fisi, kwa sasa wamemfungia Rambo. Kwenye hii point inaonekana kwamba ndoto za Ishaya zimeanza kutimia. Na kabla tujamaliza kabisa, nina hili hapa swali kwako. Je, unaona Ishaya alikuwa mbinafsi kwamba anafanya vitu kwa ajili yake tu, au matatizo alikuwa anakutana nayo ndio alikuwa anamfanya aonekane hivyo? Tupia maoni yako hapo chini, na hapo ndio inakuwa mwisho wa season 1. Jiunge na grupu yetu ya Telegram ambao utakuwa unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu, tuzicheki kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi ni Konka aka Zela Kuchuni Zela Town, na hii hapa ni E7 Beat. Subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.